wako wananchi tayari wachache wameshajipatia nyumba hapa. Na mimi nataka niseme hivyo na kutoa wito kwa Watanzania na wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wafanyakazi kwamba waje wanunue hizi nyumba. Mradi huu ukiona nyumba zimejengwa kisasa, lakini nilikuwa napata taarifa pia kwamba hata yale makusanyo ya maji taka kule yatakwenda kututengenezea gesi ambayo itatusaidia kupata umeme, na saa nyingine utatumika umeme kwenye taa za barabarani katika eneo hili. Nyumba zipo, na wale wenye uwezo waweze kuzinunua nyumba waweze kuishi.